katika hela hii wewe utasema kwamba aendelee itakuwaje? Kitu ya kwanza, hao watu wakianzisha kitu walikuwa wanajua end game yao itakuwa wapi. In terms walikuwa wanajua kwamba the moment ungetabuindiji hivi iende senate ipite definitely ikashakuwa ataresign. Lakini saa hii wameweka kwa tumbo joto. Jamaa amekataa resign na anasema twende mpaka mbele. Na huko mbele hawajui njia wanaanzia wapi waende wapi. Na ndio unaona saa hii kila mtu anatapatapa, hakuna mtu anajua. Na hii mambo imefanywa Deputy President Rigathi Gachagua na huyu mzee Ruto Hawajakosana sana. Ni Fitina ndio watu wachache tu wamekuja kwa serikali. Hii Fitina, Fitina ndio tumewazoea hii Fitina yao. Na wakati mambo ya Fitina itakuja kuisha, yule mtu wa Fitina ndiye atatoka nje. Nitakwambia my friend, saa hii hakuna mtu mwenye anajua Ruto anzie wapi, aendee wapi, kwa sababu sheria ndio sasa msumeme imesimama. Watu wa Fitina ndio wao wanatojea. Wapande point of connection. Thank you Mr. Speaker. Sio correction but ni swali. Kuna wana maonge. Mtu wa Fitina ni nani? Be specific. Mtu wa Fitina ni nani? Watu wa Fitina ni wengi wenye wamekuja kwa serikali juzi hapo watu wa Fitina. Tumeona wamekuja juzi wakaanza kufukuza watu wengine. Sisi huyu mzee ndiye amekuja hapo watu wa Fitina. Ndio wamekuja wameanza kuleta mara zimeona wasema atumulime waambuze. Wameambuza Mount Kenya. Atataka kaidi wanataka kwenda tukwenda Mount Kenya kwenye waambuze. Hiyo nani anataka kuambia hivi? Mount Kenya kwa niwezi kuza. Unajua Mount Kenya inamaanisha nini? Ende mia bebe. Hiyo hamwezi kuza. Na hawata hii kuza. Mkijaribu mwezi. Hamwezi. Hiyo hawezi kuzwa. Nikizema Mount Kenya kwa watu wajui. Mimi natoka Bungoma. Bungoma kuna mlima inaitwa Mount Kenya huko. Nasikia ndio wanaanza kuzungumzia ndio wanataka atikiti ya spika. Ndeunda serikali yenu ndio mzokula. Sasa msikite je inaleta kusema ni kwamba huyu mtu wa Fitina ndiye alileta Fitina. Unajua wewe sio deputy president kwa sababu ya Fitina. Adoe unaongea lugha yako, yeye anaongea. Yeye wakati amekuja amempatia, amempatia watu wake. Alipatia watu wake kama jambatia watu wake. Sasa huyu mtu sio leo, kuna mama wengine kwa broad hata nyinyi mnawajua. Kazi yao ni Fitina. Akikuja kwako ni Fitina. Muombea tu. Sasa huyu mzee tunajua hata huko yuko hapa anajaribu kuenda huko, ameona ni mtu wa Fitina huko nyumbani ameacha Fitina, watu wanapigana waelewani. Hata huko hata bana hata rudi tukane hapa na Fitina yako hakuna mahali ataenda. Mtu wa Fitina hata Biblia na yeye anasema hata Fitina bali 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 mama wanabuga wewe. Unajua saa zingine tulisema hapa kuna propaganda na ukwe. Sijui hivi sasa ukweli na propaganda. Hii propaganda yake ni ukweli kwake, si ndio? Si tunasema hivi. Wewe kama unakitaka sio nawe akuje pole pole. Pole pole. Jiwe jambo la ukielewa kusema kwa bunge akawa kwa ngapi? Akawa kwa ngapi sita. Saa hii kama yeye mwenyewe alikanyaye kiti gachao kitolewa. Unafikiri kwa vigumu atasema kwa chini au akitolewa? So akitaka kuja kwa pole. Mali baba baba akisema left na kwa nini? Left. Akisema right ni right. So mwanao kuja kutupigia kifua hapa ati model god. Mwanadamu ana hukumu. Mtazoro chilipo hata model ni kuibanda. Mimi kuna kuota yake. Unaona? So tunasema hivi. Maneno ya kufundisha Raila kwa maneno tuachane nayo. Raila anasaidia serikali kuharibu serikali na anafanya kibali kutengeneza. Hii maneno watu wao wakusema Simba baba ndio ame. Atakuwa baba mungu wa Fitina. Ni wapi baba alisema kwa chukua akisema na shaka watolewe? Hakuna. So nini kama tumeingia pale kwa sababu ni ofisi ya serikali? Kama utende mbona atatoshia kwa spika? Watu kwa hapa. Kama imejulia atatoshia kwa kinini? Ita na security wacha kue. Kama yule yule shule kufanya kazi, ODM itashika kila kitu ambacho inatakana kwa kwa serikali. Asante. Point of order kwanza, point of order. Thank you mheshimiwa mwenzangu, ndugu wangu, just to rectify Mr. Chairman kwamba ndio hawa watu waanze mambo ya Wetangula. Raila mwenyewe ndiye ameonekana akisema bado wanataka viti mingi. Thank you Mr. Speaker.
Kana tumeona wapo ndio vijana tunamjua. Sorry. Wapo wapi kuongea? Point of order kwanza. Mliona wapo amenyamaza tunamjua kwa vijana hapo. Mbunge. Anaanza kuongea. Mbunge, point of order. Simama tu hapo. Mheshimiwa hapo out of motion. Motion ilikuwa what if Gachagua arudi kwa ofisi? Wewe umeleta mambo ya Raila ndani. Why will you stick on the motion? Aya, chukua swali kwa junior. Nimesema hivi na dada, nataka nimalizie hivi. Chukua swali bwana. Chukua swali. Wewe chukua swali. Sawa. Nitapiga mimi yangu hata si mimi. Huyu tuko mlaini moja na hii ya mambo ya sheria na swali. Si swali lakini kuna mahali amenikosea hapo. Anaita baba huyu mzee. Apologize apologize. Dada kwanza ni speaker. Sasa hii nimeita mzee hapa, speaker kaniambia nisimuite mzee. Hapo na jina lake. Kwa hivyo pepe baba heshima juu baba ndiye amefanya na shida hii mama iko maona hapa. Kama si baba hata yangekuwa hapa. Sawa. Baba tuachane na jina lake kabisa. Swali swali junior junior swali. Unaandika mahali kama swali. Alafu ndio hii. Nataka kuona mita speaker. Mimi ile kitu nimefanya ni yamuki. Mimi ni mtu wa serikali. Na mimi line ya Raila Amolo Odinga ikibuswa, mimi nakuanga nimeguswa. Wewe si ita Raila Amolo Odinga huyo mtu. Mimi ni mtu wa serikali na hapa kila wakati na uwezi jai kusa Raila Amolo Odinga. Hata hii mambo mko nao mnaongea sahihi ni sababu ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amefungwa under torture miaka 9. Kwani kwa jambo kutoka? Swali mbunge ndio hiyo. Huyo mwenye mzee mama anasema huyo mtu hajawahi lala hata kwa chini siku moja usiku atoke kesi. Swali ndio hiyo inakuja. Swali ndio hiyo. Sasa mimi nataka kwa kusema hivi. Ikiwa kama kuna ishu yoyote ya Raila Amolo Odinga, eleza maneno iko wazi. Mnasema sisi tunatoa propaganda hapa. Lakini tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Apatiwe heshima. Ya mwisho. Kiti ya African Union Commission. Tushampatia. Sababu sisi ndio tunataka kambi ya Junior. Junior hiyo swali. Junior kabisa ya mwisho. Junior ya mwisho. Ah Junior nikakunyanganya kitu. Wewe swali. Junior uko na swali. Mzepita nataka kumalizia. Ni swali moja na kupea token zini takambiwa naeua. Unakupea nafasi atakambiwa. Ishuli ni oja mheshimiwa aseme mbele kwa nyingine adui anatarajiwa ya wakalenzi ambapo hakuna siku moja washapiga kura siku moja watu wameandikana mbele kwa mpiganga mali moja na wanangi hata sasa hivi mbapale ni UDA ishuli ni oja aseme mbele kwa nyingine adui anatarajiwa ni kinani haya sawa tukua hiyo nani sasa swali ngoja tu please. Sama muuliza nini? Mimi nimekuwa mtu mwingine ni korojo tu ameleta hapa. Waje tuseme hivi tumalizia. Waje mambo mengine ya damu. Damu mimi najua nikikuza baba nimemguza. Naulizwa mtu, mtu akiwa na mwili mkubwa mmoja na zakanda, waje niachane na yeye. Nitafika nikimalizia. Hao watu ni vijana walikuwa nazo. Na wewe vijana wewe toa nazo mtu kwa kipu. Mbunge. Yes. Kuna swali imekuja ya Mount Elgon. Mount Elgon mimi nilikuwa na joto na watu wenye walikuwa nakatwa maposo. Unajua? Yes. Ni wanui hao. Sasa mnataka niwaeleze mambo ya Mount Elgon. Kila mswali ametiba ameguliwa swali watu wanapigana Mount Elgon kura ni wapiga nani? Mount Elgon iko Kungoma kaunti. Ule mwenye kama mwenye ajui. Na Mount Elgon inamaanisha hiyo ni msitu kubwa sana. Kuna nyoka iliingia hapo. Sasa wakati sikiza nyoka iliingia hapo. Na yule mtu mwenye alipanda hiyo jina ni mzungu ndiye alipeana. Kwa sababu ya pronunciation ya kaweka hiyo kitu Mount Elgon. That is a long story. Ambapo tuwezi enda sasa. Hapo ni Waluya. Kungoma ni Waluya ndio wako wengi. Mount Elgon. Mount Elgon. Eh. Ni mtambo. Ongea yako.
ongea sasa, hiyo nimejibu. Tunaielewa. Umejibu endelea. Sasa mzee Puga, kuna watu wengine wakitaja baba hapa na mhusika mkuu ndio baba. Unajua uweze andika kitabu, kuna wazika mhusika mkuu na wanaitwa wengine wanaitwa vigusika nguli. Yaani hao wengine wahusika wenye wanatajwa watajwa hapo tu kiendelea. Lakini mhusika mkuu hapa ni Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua. Hapa hata Ruto ni mhusika nguli, mimi namweka kama mhusika nguli. Yaani wale wadogo utaona tu huko huko kwa leo huko, lakini mwenye ameleta hii mjadala ni baba. Na ndakosaje kumtaja? Kama mtaki kumtaja sasa mngeacha Gachagua aendelee na kazi. Unaona baada hata unameza mifupa ingine. Bado iko kwa koo, bado anataka nyingine. Na wanasemanga kwa wale wanasemanga, "Enya mai rango mungu ndio vijangemo hatuwatajia kwa sababu." Hiyo inamaanisha kwamba nyama yenye huwa inanyonga mtu sio ile yenye iko kwa mdomo, ile iko kwa sahani. Kwa sahani. Sasa bado hata hii jameza hii ya bibitia jameza bado ameanza kumwezea yeye kanisa ya Wetambu. Hiyo ya munyonga, ambia mzee, ya Wetambu ya kunyonga, swali kunyonga. Swali mbunge. Mbunge swali. Swali. Anaitwa William Ruto alisema hakuna mzungukaji wapi kwa serikali yake. Kwa nini alikuja akaita Raila Odinga? Wakati jenzi walitokezea wakatufu walikuwa natuma Ruto nyumbani. Mzee akaenda akamshika mkono akamwambia kaa hapa. Nani William Ruto aliona kama Kenya mzima. Kenya mzima. Hakuna rafiki wa dhati kama Raila Amolo Odinga. Hakuna rafiki wa dhati. No, hakuna friend indeed. Ndio alikuwa na Wetangula, Alisi alikuwa anaenda nyumbani. Alisi, nina swali kwako. Nimesikia ukisema Raila Musee. Nimesikia umetaja hapa Musee, Raila Musee. Unaweza sema aje kama wewe ni Raila Amolo Odinga ni mzee na mzee, unajua wazee wanasema baandiko wazee neno hapari nini haparibiki. Kwa hiyo Raila akiwa hapo hakuna kitu inaharibika. Ndio kwa maana wakati Yesu alikuwa anatoa William Ruto, wakina walikuwa hapo, wakina Amazon Kiri walikuwa hapo, wakina Rigathi Gachagua walikuwa hapo, na babu alikuwa anatoka. Nikoza William Ruto alizunguka Kenya msema, akakosa mtu. Mguu wake moja alikuwa ameweka Uganda, moja kujitosheka huko. Ama ikishindikana ainiwe yenye iko sheka zote awe wapi? Uganda. Raila akatoa mguu yake yenye iko Uganda akarudisha wapi? Sheka huko. Akaona nani? Afroni ndini nani? Raila akasema nini ya watu kume ni watu garagaria. Hakuna usaidizi mkonae kwangu. Kwa akasema, Raila Amolo Odinga kijiwe watu wakaniambia, kwa serikali yangu, I do it. That's what Jiga Mbuto. Na mukisema leo, mukianza kusema leo, hatimara. Swali, simama tu hapo. Nauliza mbunge. Nataka kusema hakuna rais yenye hii ataongoza bila Raila. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Kuna swali lingine hapo. Okay. Si swali. Okay. Thank you so much. Kuja. Swali ni mingi mzee. Simama hapo. Kuja. Nataka kusema Raila alikuwa na mbaya. Unataka kusema Raila alikuwa anauzika kuimba mbaya Gen Z. Jibu za swali. Okay, thank you. No, jibu na umakinifu sana. Mawe iko mbaya kariba na kurusha. Okay, thank you. Nikianza kusema, umeuliza, hakuna serikali itaundwa Kenya hii bila Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie. I used to say here, and I used to say even, ukiwa jibanji. Mimi mgogoro na wananchi natembea na ninasema kitu hiyo wanawake. Ya kwamba, Raila Amolo Odinga, the president that never was, lakini ukiniambia victory yake
utaikula kwa amani. Utaikula kwa amani. Lazima unitafute. Rudia mama hii na waangalie kamera. Ukimuibia kura yake, Mwai Kibaki alimuibia kura yake mahali amelala, anajua aliibia Raila kura yake, hakuikula kwa amani. Ilibidi atatafute Raila wakuje naye kwa meza. Uhuru Kenyatta alimuibia kura yake. Uhuru Kenyatta alikula kwa amani. Wakenya, Uhuru Kenyatta alikula kwa amani. Wacha jazba. Ilibidi atafute Raila alete kwa meza. William Ruto 2022 aliingia Raila kumwibia, aliingia kumwibia, amemtafuta ama hajamtafuta? Ukae tukijua leo, ukae tukijua leo, mtajua, ukae tukijua leo, Mr. Speaker.